Na kuuliza wewe Thomas, unafuata nini hapa sasa hivi wakati utapaswa uwe na mke wako nyumbani? Kuna watoto wakali. Ikaje sasa? Ah, wewe anamshundu huyo. Nani kapita na nini? Kaka Bill. Nakuomba mara moja. Bill ni sasa hivi siku Naira. Kuwa na heshima na kaka zako, tunacheza. Samani kwa usumbufu. Unaharibu sasa Franky. Huyo inabidi umkazie. Inabidi akuogope, akuheshimu. Anajua unampenda, kwa hiyo nitakupelekesha. Na labda nikwambie kitu unaweke kwenye akili yako vizuri. Unisikilize vizuri sana. Maria mke wangu ananipenda sana. Ananipenda sana Stella. Na yuko tayari kwa lolote lile kwa ajili yangu mimi. Na mimi Thomas, niko tayari kwa lolote lile kwa ajili yako. Franky, vipi? Eh? Imekuwaje tena? Hana adabu kabisa huyu msichana. Amefanya nini Franky? Mpumbavu. Muni kabisa huyu, shenzi kabisa. Huyu anampa namba yangu Felix, mimi Felix ananipigia sasa hivi eti nataka kuongea na Naira, nimemiss sana. Sasa hivi usiku. Anajua unampenda, anajua nini, anafanya hivi vitu vyote kutuchanganya. Unampa mimi namba yangu Felix wewe? Shenzi kabisa. I love you. Nisikize kwa makini. Nimekukali sana. Takuua. Usinichanganye na Bill. Can't do that. Isiri yetu itakutafuna mpaka mwisho.